Batuli, unajua mficha maradhi kifo muumbua. Najua unaumia sana rafiki yangu kutokana na kifo cha Ibra. Lakini muhimu ni kuvumilia na kupambana. Haya. Unajua namkumbuka sana. Na tatizo kila nikikaa Ibra! Kila muda ninapokaa utiko mawazoni mwangu. Ndugu wangu vipi? Poa tu. Mbona sura yako haionyeshi tabasamu? Na kaka, si unajua ukiwa peke yako mtu Ndugu wangu, lakini ninapokufahamu mimi tofauti jinsi ninavyokuona leo. Nimezoea kukuona ndugu yangu ukiwa na tabasamu na hasa ukiwa na mimi kaka yako. Kiukweli mimi niko sawa. Hakuna tatizo lolote lile kakaangu. Ndugu wangu, unajua mimi nakufahamu vizuri sana tofauti na wewe unavyofikiria. Na unajua jinsi gani kakako jinsi ninavyokupenda. Sasa unaponiambia kwamba kuna tatizo na sura yako haionyeshi hiyo, bado inaninyima amani kwangu mimi. Please, naomba niambie basi kuna shida yoyote? Ukumbuke lakini kwamba mimi ni kaka yako. Najua, lakini ni wasiwasi wako tu. Sijui ni kwa kuwa umenikuta peke yangu. Lakini niko sawa. Ndugu wangu, unajua kabisa kwamba mimi kaka yako sipendi kukuona ukiwa na huzuni. Na siku zote nakwambia ukiwa na tatizo lolote ambalo linakusumbua, jaribu kushare na mimi kaka yako nikusaidie. Ondoa shaka basi. Kama kungekuwa na tatizo ningeshakwambia tayari. Si unajua sije kukufisha kitu leo hivyo basi hakuna kitu. Sawa. Lakini bado kiupande wangu haijakaa sawa. Na najua wewe unalifahamu hilo. Ila kama kuna shida yoyote usisite kuniambia. Tusaidiane mawazo, tupeane maarifa. Najua unaelewa hilo. Usijali, na nashukuru kwa hilo. Pindi likitokea tatizo au kuna shida basi nitakwambia. Tashukuru sana kama itakuwa hivyo ndugu wangu. Sawa. Acha mimi nikaendelea na pilika nyingine. Haya, wewe nenda, mimi naendelea tu kupunga upepo hapa. Lakini natumaini nikiondoka utakuwa sawa. Basi. Kila usiku kabla sijalala, moyo wangu bado unaumia. Kila sehemu ninapopita naona kumbukumbu zako. Nangu mwenyewe vipi? Safi. Mambo vipi? Namshukuru Mungu. Pole sana kwa msiba rafiki yangu. Kikweli kaka tushapoa. Ndio mambo, unajua yule mdogo wetu alikuwa ni mtu muhimu sana. Lakini ndio kashatutoka. Ila anachokuomba rafiki yangu, uwe na uvumilivu tu katika hii hali ambayo sasa hivi unapitia. Asante. Nimepoa. Kiukweli siwezi kuhuzunika sana sababu naogopa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kweli bwana. Na wenyewe nasema kazi ya Mungu haina makosa. Hivyo hilo tumelipokea. Kilichobaki ni kwenda kumstiri tu ndugu yangu. Pole sana. Hamna shida. Ndio mambo. Yeye katangulia, sisi tutafuata nyuma.
Asante. Haya, mimi baadaye nitakuja kukuona. Acha nielekee kwanza hivi kwenye mishemishe zangu. Baadaye nikipata fursa mimi tutakuja kuona, tutaongea vizuri zaidi. Sawa, nipo. Lakini jina lako lipo kwenye kila ukurasa. Marafiki walisikia habari za majonzi, wakasema umeondoka ghafla, umeniacha na maumivu moyoni. Nilikimbia nikitafuta ukweli, lakini nikakuta kilio na simanzi. Batuli. Hivi ipo siku utasahau hayo kweli? Mbona ni muda sasa yamepita. Rafiki yangu, ifikia hatua tusonge mbele sasa. Najua huwezi kusahau, lakini inabidi ifikie wakati usijiumize. Hivi kuna siku nitakaa nikae kwa amani kweli? Kwa nini kila nikijaribu kupiga hatua ndo narudi nyuma? Au mimi nimepangiwa kwa kukumbuka tu waliopita? Hapana. Yatapita rafiki yangu. Hivi unajua kaka anakutafuta nyumbani. Kaka saa moja nasikia upo hapa. Alafu si unajua kuna vibaka siku hizi. Naomba basi ujikaze twende zetu nyumbani. Pole, nyamaza basi. Nachoka na naumia. Basi. Baskeli ishakuwa bovu vibaya sana. Yaani kila ninavyojaribu kulitengeneza alikubali. Ai bwana, una ufundi wewe. Mambo unanishukuliaje? Afu mzee huyu mtoto wako anajifuta si hivi. Wakati mwenyewe kaka hapo kitambi kinakuja tu. Unasikia maneno yake? Kazi yako ukae hapo. Usubiri upande basi. Wewe maliza, mimi lazima niende hapo. Yaani kwa hii nikupe hiyo ile bondeni. We. Mzee hapa vipi? Imekaa sawa au unaona bado? Kwa sababu wewe ndio unaotengeneza. Kwa hiyo wewe ndio unaojua hapa iko sawa au haiko sawa. Kumbe umelisi kwa baba yako. Wewe pia umemlisi babako. Ni ufundi huo. Kwa sababu kurisi ufundi na uvivu bora ni. Kama sasa tayari mzigo ushapolea. Sasa vipi ile safari? Ni leo ama umebadilisha? Ni safari yangu ipo leo. Leo. Sasa naondoka jioni. Leo jioni. Basi mimi nakusindikiza mpaka barabarani pale. Mimi nakutakia kila la heri. Ila tafadhali mjini huko. Siku hizi vijana wanakolizao wanasema kuna mishangazi. Sije kukutana na mishangazi ukasahau nyumbani. Bwana, mimi hapa siwezi kupasahau. Yaani hapa kwanza nataka niende. Nataka nikaa tu pale nikitoboa tu pap. Nakuja kuanguka konge la mjumba huko mgorofa, nenda na huko. Kila mmoja na apartment yake. Hapa natengeneza uwanja na paki ndege tu tunapishana hapa. Kama daladala. Nyota ananiambia. Ina maana hivi kumbe nyinyi mlikuwa mshapanga safari zenu zote bila hata mimi kunishirikisha. Lakini baba, sasa tumeshaongea tangu juzi. Lakini umeniambia na nilivyokujibu mimi nilikwambia nini? Si nilikwambia mimi safari hamna, usiende kwanza.
kwa sababu huwezi kutoka tu hapa nyumbani ukaenda tu huko ukafika tu ovyo ovyo, hujui unaenda kufanya nini, hujui unaenda kwa nani. Sio maisha hayo. Mzee wangu, haya maisha hapa mwenyewe unayaona. Mtembea bure sio sawa na mkaa bure baba. Wezi jua kwa naweza nikaenda nikatoboa au kwa maisha mpaka nyinyi mkaja mkashinda. Mtembea bure lazima awe na malengo ya anapokwendea, na mimi nimekwambia subiri. Hilo swala mimi nitalifanyia ufumbuzi. Lakini baba, mimi nahisi ni bora ungemruhusu akaenda. Kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia akana maisha mazuri akaja tubadilisha na sisi. Ila ninachokifikiria mimi, nyinyi nyote wawili naona bado hamjakijua. Kwa hiyo bora mngeniacha tu hivyo hivyo kwamba yeye abaki. Baba, ondoa wasiwasi eti basi babangu. Baba sikiliza. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshasema. Tawanyikeni kwenye mgongo wa ardhi mtafute riziki. Riziki haije ukaa sehemu moja. Hapa tushaona mambo magumu, basi tubadilishe mwelekeo. Huko ninapokwenda mimi nina imani nitapata kilichokuwa kikubwa na kilichokuwa bora. Na baadaye mtaje kuniambia kweli mwanangu ulisema. Yaani mimi ninavyojua kwamba shujaa ni yule ambaye anapambania kwake. Yule ndo shujaa. Na ukisikia kwamba eti tutawanyike katika mgongo wa ardhi, basi tutawanyike tukiwa tuna malengo. Wewe unakwenda kule hujui unaenda wapi. Kwani kunistahimilia mimi nilivyokuambia unaona shida gani? Sasa uamuzi wangu mimi kwamba safari hakuna. Kaa hapa hapa mpaka mimi nitakapokuamua kwamba sasa hivi nenda. Hapo sawa. Mimi nitaruhusu hilo. Baba, safari imekufa hiyo. Mimi hapo kwa mzee umemkatalia kweli? Baba, hapana, abaki. Kwa bro unafanyaje? Ila mimi nikusaidie kitu kimoja. Ikifika jioni ukitaka kuondoka, wewe tangulia mpaka kwa mtonyo pale. Afu mimi nitakuletea begi. Unaonaje? Ananiletea leo. Wewe ni kakaangu lazima nikuunge mkono. Kuaminia. Basi nipakie. Nini? Hujaipasua? Basi twende. Wewe fanya mazoezi acha ujinga. Hapa ngoja nipige. Kulikoni? Kwa ndio muona ndo urejee, sio? Shamba. Yaani leo nimekuwa baba yako. Na ulipoamua kutukimbia hapa nyumbani ukatususa, umeenda kuishi huko. Leo sasa ushasikia kuna matatizo hapa, ndo umejileta, si ndio? Lakini kuna moja ambayo nimekutana nayo anaweza kuwa anasababisha ukimya wangu kutokuonekana kwa muda mrefu. Sio kwa kupenda kwangu. Ndio bangu naomba sana. Mimi ninavyoelewa mtoto wangu ni Ibra tu. Na Ibra ameshafariki. Sasa hivi sina mtoto mwingine. Wewe ukisema nisamee baba, yani sielewi. Yani hapa umeondoka umeshapoteza kila kitu. Mimi mtoto wangu ni Ibra. Sasa sio tena unakuja hapa umesikia Ibra amefariki ndio tena ndo unakuja kuniletea mimi. Mimi sina mtoto. Lakini baba, mtoto kinywa kiganja mkono usukate. Usafishe kuna mambo mengine endelea. Yaani hicho ndo ulichokitegemea.
kwamba unafanya makusudi, alafu unakuja kusema kwamba mtoto akinyea kiganja mkono haukatwi. Nifahamu vizuri, nimesema nyumbani kwangu sitaki, na wewe uondoke kwangu. Ondoka, sitaki. Naomba nenda, sitaki hapa kwangu, nenda. Nadhani unifahamu, nenda. Batuli, unajua mficha maradhi kifo muumbua. Najua unaumia sana rafiki yangu kutokana na kifo cha Ibra, lakini muhimu ni kuvumilia na kupambana. Haya, unajua namkumbuka sana, na tatizo kila nikikaa Ibra. Batuli, samahani sana, lakini nakuomba kaa mbali na maisha yangu, kwa sababu tunakoelekea naona wazi utakuja kuniharibia maisha yangu ambayo hata mimi mwenyewe sijaanza kuyaishi. Nakuomba sana, hata maisha yako niache na maisha yangu, kila mmoja afanye mambo yake. Nimaliza. Sijamaliza. Naomba ongea na mtu wako. Ni kweli mapenzi ndio sababu ya mimi kuzaliwa, lakini mapenzi sitaki sababu ya mimi kupoteza uhai. Ongea na mtu wako. Sipo tayari kupoteza uhai wangu kwa sababu yako. Nadhani umenielewa. Ibra, mimi sijali wote ongea nini. Ninachojali kuwa moyo wangu tayari unakupenda. Na nitaendelea kuwa king'anga mpaka pale utapohitaji kuwa na mimi. Kuna kitu kijui. Jua linalofanya maji yanakuwa moto. Ndio jua hilo hilo linaloyeyusha barafu. Ibra, unasemaje? Batuli, samani sana kakaangu, rafiki yangu ana matatizo, kwa hiyo amekufananisha. Samani sana. Kwa nini walikondoa kwangu? Tulikuwa na ndoto nyingi mbele, na baki peke yangu duniani. Batuli, si Ibra yule umemfananisha. Pole sana rafiki yangu. Twende zetu nyumbani tukaendelea na shughuli nyingine. Pole sana. Twende zetu. Kaka, habari ya saizi? Salama. Kwema kabisa. Kwema. Bwana nikuulize kidogo. Kuna mzee mmoja tu, Mzee Mvule hapa, unamfahamu? Mzee Mvule? Ndio. Hapana, simfahamu. Mzee mrefu hivi mweusi kidogo. Baba, simfahamu huyo. Sorry sana. Haya, basi asante, wacha nikauzie mbele. Asante. Haya. Najua mimi nimeshafika nyumbani sasa. Halafu chengine upunguze mawazo. Unajua mawazo ni mabaya. Unaweza ukachukua uamuzi ambao hata utakiwi rafiki yangu. Sawa rafiki yangu? Raya, nashukuru kwa kuwa na mimi kwa kila hali. Nashukuru kwa kuwa mshauri wangu na kujali hali ambayo napitia. Lakini pia natamani kuepuka hichi kipindi kigumu ambacho napitia kwa sasa. Lakini naona inakuwa ngumu sana. Pole sana. Yatapita yote. Sawa rafiki yangu.
Asante. Acha basi uende nyumbani. Acha na mimi nataka kuongea hivyo. Sawa. Wacha niwahi, maana kakangu namjua kwa wasiwasi. Anaweza hata akanifuata. Sawa. Ukifika basi utasalimia nyumbani, sawa? Usijali kwa hilo. Tulijenga ndoto nyingi pamoja, tuliahidiana tusiachane, lakini maisha yalibadilika ghafla, ukaniacha na maumivu moyoni. Kila sehemu ninapopita naona kumbukumbu zako, kila sauti ninayosikia hunirudisha kwako. Bado nakukumbuka kila usiku kabla